passenger service vehicle operators in Kisumu are yet to implement the directive by the government to have unvaccinated people barred from using their vehicles. A spot check by Channel 1 amid schools reopening for the third term established that the PSVs were carrying every passenger available and had hiked fares to capitalize the back to school. Weekly for Catch reports. The directive by the government barring unvaccinated people from using public transport vehicles appears to have fallen on deaf ears as some ATAT operators in Kisumu chose to carry every passenger available regardless of their vaccination status. PSV operators said it was difficult to implement the directive as this would deny them business. Sisi danganya baba kwa saa hizi kwa juu upper stage venye tuko hatuna venye tunaweza tambua ati nani amepata chanjo na nani hajapata chanjo. Unajua watu wote huwezi uliza, lakini kwa wale wamekuja kwa masaa hizi, hata tukienda na wewe pale, nikiuliza utaona watatoa message ya kwamba amechanjwa. Sasa hata sisi tumebelieve ya kwamba watu wamecha, hata mimi nimechanjwa. In the schools reopened for third term, some matatu operators opted to maintain the normal bus fare rates, citing the difficult economic situations parents are facing. They noted that the COVID-19 pandemic has taken a toll on many parents, hence hiking the fares would only compound the parents' misery. Hatuna bei tumeongeza, kwa sababu watu wametoka Christmas, watu wametoka New Year, na hii nini ya COVID pia ilileta kila kitu ikakuwa standstill. So hakuna haja tuongeze bei ya kwamba ati fulani alipe pesa fulani kwa sababu hata sasa hii ukiongeza bei bado ni kuumiza wazazi. The difficult economic situations, however, did not deter some operators from hiking the bus fares as they took advantage of the high demand for transport occasioned by schools reopening to make a kill. Sasa sasa hii inabidi, unajua sasa hizi hakuna magari, ni uchache wa magari. Unapata sasa hizi magari Nairobi, unajua sasa hizi tuko na two way. Sasa hii watu wanatoka huku wakienda Nairobi, kuna wengine wanatoka Nairobi wakuja huku. Kumaanisha magari zetu kwa sasa hizi imekuwa chache. Modern Coast Coach, for instance, charged 4,000 shillings from Kisumu to Mombasa against the normal 2,200 shillings and 1,700 shillings from Kisumu to Mombasa against the 1,200 shillings charged on normal days. For Lunchtime News, I am Wycliffe Okech.